Watu wengi wanasema kuwa biashara ya vinywaji sio rahisi kuanzisha kwa sababu unahitaji mtaji mkubwa ambao kwa ajili ya kununua hivyo vinywaji mbalimbali, lakini mambo ya kulipia kodi ya pango, kuna mambo ya maleseni hapo na vibali kibao. Kwa hiyo wanasema hii biashara bwana, kama huna pesa ya kutosha sio rahisi kuanzisha. Hiyo ni dhana potofu, na mimi nitakueleza kuwa unaweza ukaanzisha biashara ya duka la vinywaji kwa mtaji wa kawaida tu, wala sio wa mamilioni ya pesa. Endelea kuwa nami mpaka mwisho wa kipindi. Leo nitakueleza jinsi unavyoweza kufanikiwa kuanzisha duka la vinywaji kwa mtaji wa Laki5, na ukipanga mambo yako sawa sawa, unaweza ukajikuta kila siku unapata faida 30,000, ambayo hii ni sawasawa na faida ya Laki9 kwa mwezi. Ni kweli inawezekana. Nisikilize kwa makini sana. Karibu katika kipindi chetu cha Tan Business Channel Online Television, na mimi ni mtangazaji wa kipindi Ali Mwambola. Kama kawaida, tunazungumza biashara za vitendo, sio ndoto tu. Leo tutazungumza kuhusu duka la vinywaji. Hii ni biashara ambayo watu wengi wanaipuuza, wakifikiri ni ndogo sana au faida ni ndogo, lakini ukweli ni tofauti kabisa. Nitakuonyesha hatua 6 muhimu. Kwanza, jinsi ya kupanga bajeti yako ya Laki5 vizuri. 2, vifaa unavyohitaji kweli kweli na vya kuepuka. 3, vinywaji gani vya kuuza navyo kwa faida kubwa zaidi. 4, formula halisi ya hesabu, jinsi faida ya 30,000 inavyofikiwa. 5, siri ya kuweka wateja wanarudi kila siku, yaani wakisha kweta wanarudi tena kuja kununua vinywaji. Na ya mwisho ni jinsi ya kukuza biashara hii kutoka Laki5 hadi iwe milioni 1. Tunazungumzia ule mtaji wa kuanzia ambao ni wa Laki5, upande mpaka iwe ni milioni 1. Baki hadi mwisho. Na hatua ya 6 ambayo wafanyabiashara wengi hawajui na inakosekana, hii nayo ni ya muhimu sana. Sasa tuanze na hatua ya kwanza, ambayo hii inahusu kupanga bajeti yako ya shilingi Laki5 ambazo unaweza kutumia kuanzisha biashara ya vinywaji. Sasa katika upangaji wa bajeti, hatua ya kwanza ni jinsi ya kupanga Laki5 yako. Watu wengi wanapata pesa, wanakimbilia dukani kununua bidhaa bila mpango. Baadaye wanagundua wamenunua kitu ambacho hakitasaidia. Leo tutapanga bajeti yetu kwa pamoja kama ifuatavyo. Sasa kama unavyoona, refrigerator second hand bei ni kati ya shilingi 1,500,000 mpaka 1,80,000. Stoku ya vinywaji shilingi 220,000 mpaka 250,000. Meza au counter 30,000 mpaka 40,000. Usafirishaji na gharama nyingine 20,000 mpaka 30,000. Sasa jumla ya bajeti yote inakuwa ni Laki5 kama inavyoonyesha hapo. Sasa swali moja ambalo unaweza kuuliza ni kuwa, je, hii refrigerator ya second hand ni salama? Jibu ni ndio, kama unajua mahali pa kununua. Tafuta friji ya second hand kwenye maeneo ya Kariakoo au hata Mwanjera. Kwa wale watu wa Mbeya, unaweza kupata friji nzuri kati ya shilingi 1,500,000 mpaka 1,80,000. Hii inatosha kabisa kwa kuanzia. Kanuni ya muhimu ya kuangalia: usitumie zaidi ya 35% hadi 40% ya mtaji wako kwenye vifaa. Pesa nyingi lazima iende kwenye bidhaa, kwa sababu bidhaa ndio inayokuletea faida. Hatua ya pili ni vinywaji ambavyo utaanza navyo. Lazima uwe makini hapo kuchagua vinywaji ambavyo ni sahihi kwa kuanza navyo katika hiyo biashara ya duka la vinywaji.
Sasa hebu tuangalie jinsi ya kuchagua vinywaji sahihi. Kosa kubwa la wafanyabiashara wapya ni kununua vinywaji vingi sana vya aina mbalimbali. Unaweza kukwama na vinywaji ambavyo haviuziki na mtaji wako unalala kwenye refrigerator. Badala yake, anza na vinywaji vya nguvu, vile ambavyo vinaleta faida kubwa zaidi na vinashindana kwa haraka. Sasa mstari wa kwanza juu wa vinywaji tunaweka vinywaji ambavyo vina faida kubwa au faida zaidi. Sasa hapa tunaweka vinywaji kama maji baridi ya chupa ambayo ni kama nusu lita au lita moja. Sasa hapa faida unapata kati ya shilingi 150 hadi 200 kwa chupa. Vile vile unaweza ukaweka juisi ya pakti kama hizi za Azam na kadhalika. Faida hapo unapata kati ya shilingi 200 mpaka 300 kwa pakti. Halafu unaweka soda ndogo, kwa mfano za Coca-Cola, Fanta, Sprite na kadhalika, ambapo faida yake ni kati ya shilingi 300 mpaka 500 kwa chupa. Sasa mstari wa pili ambao unaweka vinywaji, tunaweka vinywaji ambavyo vina faida nzuri. Sasa hapa kwa mfano unaweza kuweka energy drinks, kwa wale wanaozifahamu hizi ni kama vile Red Bulls au Powerhouse na kadhalika. Faida hapa inakuwa kati ya shilingi 500 mpaka 800 kwa chupa. Pia unaweza kuweka maji ya sachet na hapa faida ni ndogo kwa moja, lakini volume inayotumika ni kubwa. Inayofuatia ni maziwa ya pakti kama vile ya Azam au Laitai, na hii ni kwa ajili ya asubuhi, watu wananunua sana hiyo. Sasa tuangalie mstari wa tatu wa kupanga vinywaji ambavyo hivyo unaweza kaongeza kwa baadaye kama mambo yakiwa yamechanganya. Hapa sasa unaweka kama bia au cider. Hii ina faida nzuri sana, lakini inahitaji uwe na leseni. Usikurupuke tu kaanza kuuza vinywaji kama hivyo. Lakini pia kuna shakes na smoothies. Sasa hapo nazungumzia vinywaji, yani vinywaji vya alcohol, vya pombe. Ukiwa karibu na mji mkubwa, hivyo vinywaji vinatoka sana. Sasa kwa wiki ya kwanza, jaza friji yako kwa mstari wa juu tu. Halafu angalia kinachouzika haraka. Kisha wiki ya pili ongeza mstari wa pili wa vinywaji, na usianze kununua kila kitu mara moja kama wengine wanavyofanya. Fanya kwa tahadhari sana. Kabla tujaendelea na sehemu ya tatu ambayo inahusu zaidi mambo ya kifedha pamoja na kuona jinsi unavyoweza kupata mtaji wa shilingi 30,000 kwa siku au 900,000 kwa mwezi, naomba ubonyeze hiyo button ya subscribe ili uweze kuona vipindi vyetu vinavyotoka kila wiki. Lakini pia naomba ubonyeze hicho kibatani cha like ili kusudi vijana wenzio nao waweze kufanikiwa kuona video ya hiki kipindi. Sasa tuende kwenye hatua ya tatu ambayo inahusu mambo ya kifedha. Hii nayo ikoje? Sasa hii hatua ya tatu tunaangalia sasa hesabu halisi ambazo zinaonyesha jinsi unavyoweza kupata faida 30,000 kwa siku sawa na 900,000 kwa mwezi. Hii iko vipi? Sasa watu wengi wakisikia 30,000 kwa siku na wanafikiri hii ni ndoto. Sasa nitakuonyesha kwa hesabu rahisi kabisa. Mfano ni wa siku moja ya kawaida kama inavyoonekana kwenye tebo. Kwanza ni maji ya baridi ya nusu lita ambayo kulikuwa na chupa 30 na ziliuzwa kwa shilingi 6,000. Pili ni juisi za pakti ambapo zilikuwa 20 na kwa siku ziliuzwa kwa ambazo ni shilingi 5,000 zipatikana kwenye hiyo juisi. Tatu ni soda ndogo ambapo zilikuwa ni chupa 20 na ilipatikana shilingi 8,000. 4 ilikuwa ni energy drinks ambapo ziliuzwa na chupa 5 na siku hiyo ilipatikana shilingi 3,500. Halafu kuna maji ya lita moja, chupa 25 ziliuzwa kwa shilingi 5,000. Na mwisho ni maziwa ya pakiti ambayo kulikuwa na pakiti 5 na ziliuzwa kwa shilingi 1,500.
Kwa hiyo sasa, kwa siku hiyo inayohusika, mhusika aliuza vinywaji vyenye thamani ya jumla ya shilingi 29,000. Sasa unakubaliana na hesabu hii? Shilingi 29,000 ni karibu na 30,000 ambayo tulikuwa tunasema, ambayo unaweza ukauza kwa siku. Na hii ni mwanzo tu. Ukiwa na mahali pazuri kama karibu na shule au ofisi, unaweza kuuza zaidi ya uniti 150 kwa siku, na faida yako ikawa inafikia kati ya shilingi 45,000 mpaka 50,000. Sasa kanuni ya dhahabu katika hii biashara ni kuwa volume ya mauzo ukiongeza na margin, yani profit margin, hapo ndipo unaopata faida. Sasa vitu visivyokuwa na margin kubwa viuze vingi. Vitu vilivyo na margin kubwa uongeze kila wiki. Namba 4 ni mahali pazuri pa kufanya hiyo biashara, lakini na saa za kufungua biashara, time za asubuhi na time za jioni. Biashara ya vinywaji ina nguvu kubwa moja ambayo biashara nyingine hazina. Inauzika saa zote. Asubuhi mtu anataka maji baridi na maziwa. Mchana jua linachoma, kila mtu anataka soda au juisi. Jioni watu wanarudi nyumbani, wanataka kinywaji cha kupumzika. Sasa maeneo bora ya kufungua duka la vinywaji ni kama ifuatavyo. Sasa tunaanza na maeneo ya juu kabisa, ambayo kwanza ni karibu na shule za sekondari au vyuo. Hapo wanafunzi wananunua mara nyingi kwa siku. Sehemu nyingine ni karibu na stendi za daladala, ambapo abiria wanasubiri wananunua. Eneo lingine ni karibu na soko kubwa. Wauza na wanunuzi wanachoka, kwa hiyo wanahitaji kinywaji. Na eneo lingine ni jirani na ofisi za serikali au taasisi. Watumishi wananunua mchana. Sasa chukua tahadhari na uepuke maeneo haya kufanya biashara ya vinywaji. Nyumba za makazi tu bila biashara nyingine. Watu wananunua wanaopenda na sio wanapostarehe. Alafu sehemu nyingine ni karibu sana na supermarket kubwa, watakao kushinda bei. Sasa hebu tuangalie masaa ya kufanya biashara, au tunaweza kusema kufanya kazi. Fungua saa 2 asubuhi na mapema. Funga saa 3 usiku au zaidi kama uko karibu na maeneo ya burudani. Muda ni sawasawa na mapato. Kila saa inayozidi ni faida inayoweza kuongezeka. Hatua ya 5 actually ni siri. Hapa nazungumzia siri ya biashara yako kupanuka au kukua, lakini pia masuala ya mahusiano ni ya muhimu sana. Sasa hebu tuangalie siri ya kuhakikisha wateja wanarudi kwako kila siku. Yaani wakishanunua vinywaji hawapotei, wanarudi. Sasa tuangalie jinsi ya kuweka hao wateja ambao wanakuja kila siku bila kutumia pesa kwa ajili ya matangazo. Kwanza hakikisha refrigerator yako lazima iwe baridi muda wote. Hii inasikika kirahisi, lakini ni muhimu sana. Wateja watakimbia duka lako kwa sekunde kama vinywaji vyako si baridi vya kutosha. Angalia refrigerator yako kila asubuhi. Kama umefunga usiku, fungua mapema ili vinywaji vichile kabla wateja hawajafika. Namba 2, uwe mwenye mazungumzo mazuri. Sema karibu. Unataka ubaridi gani? Badala ya kukaa kimya. Binadamu wanarudi kwa watu wanaowafanya wahisi vizuri, sio vinywaji tu. 3 ni kuunda dili ndogo ndogo. Kwa mfano, nunua soda 2 pata maji bure, unawaambia wateja. Au kwa wanafunzi, soda kwa bei maalum saa 6 mchana. Hizi dili ndogo zinafanya watu waongee kuhusu duka lako
bure. Wanakwambia marafiki ni mouth to mouth marketing. Hii ni nguvu zaidi kuliko tangazo lolote. 4. Weka duka lako safi na zuri. Duka jeuri na chafu linawafukuza wateja. Futa kila asubuhi. Panga vinywaji vizuri. Hata kama ni kioski ndogo. Iwe safi na yenye kuvutia. Namba 6 ni siri ya jinsi ya kuikuza biashara kutoka 500,000 mpaka milioni 1. Hii inakuwaje? Sasa ngoja nikueleze siri ambayo nilikuahidi na ambayo wafanyabiashara wengi hawaijui na inakosekana. Biashara nyingi za vinywaji zinafikia mwaka wa kwanza alafu zinasimama. Zinabaki ndogo. Wenyewe wanashangaa kwa nini biashara haikusogea mbele. Jibu ni rahisi sana. Hawakuwa na mkakati wa kukua kwa biashara. Hapa kuna mkakati wa kukua kwa hatua 3 kama zifuatavyo. Mwezi wa kwanza na wa pili, jua ni vinywaji gani vinafanya kazi zaidi kwako. Angalia takwimu. Nini kinauzwa haraka? Weka pesa nyingi kwenye hivyo vinywaji. Mwezi wa 3 na wa 4, ongeza bidhaa moja mpya kama vitafunio, kama vile biskuti, kashata au hata chipsi. Wateja wanaokuwa wananunua vinywaji wangeweza kununua kitu cha kutafuna pia. Hii inaongeza faida yako bila kuongeza wateja wapya. Mwezi wa 5 na wa 6, fikiria kuongeza refrigerator ya pili. Friji 2 ni sasa ina stock zaidi na uwezo wa kuhudumia wateja wengi zaidi. Na hapa faida kubwa inaongezeka. Kwa wakati huu, kama umesimamia vizuri, unaweza kuwa na mtaji wa kutosha kutoka kwa faida ya miezi 5 iliyopita. Hii ndiyo njia ya kufuata. Simama, jifunze, ongeza, panua. Huwezi kukua kwa siku moja, lakini kwa miezi 6 ya kazi ya makini unaweza kubadilisha mtaji wa 500,000 kuwa biashara yenye milioni 1 za mtaji. Na nimekueleza mambo mengi kuhusiana na hii biashara ya vinywaji. Sasa kabla sijamaliza, kuna umuhimu wa kujikumbusha mambo ambayo nimeongelea. Haya mambo ni yapi? 1 ni kupanga bajeti. 2 ni kuchagua vinywaji. 3 ni kufahamu hesabu za biashara. 4 ni kuchagua mahali pa kufanya biashara. 5 ni kuweka au kuhakikisha wateja wanarudi. Na 6 ni kupanga mpango wa kukuza biashara. Hizi ndizo hatua kamili. Kama utafuata hizi, duka lako la vinywaji linaweza kukupa maisha tofauti ndani ya miezi 6. Sasa nakuomba, jibu swali hili kwenye komenti hapa chini. Ungeanza na kinywaji gani kwanza? Nitasoma majibu yenu yote na nitajibu. Bonyeza like ukipenda video hii. Subscribe kama bado hujafanya. Na share kwa rafiki yako anayetaka kuanzisha biashara. Fanya wema mdogo leo. Asante na karibu tena kwenye vipindi vyetu vya Tan Business Channel Online Television. Mimi ni mtangazaji wa kipindi Ali Mwambola. Kuanzisha biashara.